Mara William? Mara William? Eh, apa dia? Kau apa siapa? Kau bukan kita kerja. Eh, ambo vivi. Kau si zampiro. Eh, ambo bueno mas bueno. Bueno. Aspetta, capari. Mungu anasaidia. Jitahidi ni bwana, jitahidi ni mtoka hapa msirudi mwende Ulaya. Sawa. Sawa. Mkazana. Yaani msirudi nyumbani kwamba wamewachoka. Ndio. Yaani mnatakiwa mtoka hapa mbele zaidi. Mbona mbele huko? Mbele kwa mbele sasa. That's great. Nimefurahi kuona. Nimeambia mko hapa. Sasa nitakuja kuwasalimia. Unajua kama hujacheza mpira mkitoka toka huko mtaani wanaweza kuzani mkishindwa mechi watasema alipokwenda huko amezungumza na watu. Mimi tumefurahi mara 100. Sana. Na basi vizuri bwana. Tunatakia kila la heri bwana. Sisi nyinyi mnapofanikiwa sisi tunafurahi. Na sana tusema tunaombeni sasa mjitahidi mwende hiyo zaidi. Thank you.